watoto wengine wakicheza si itatubidi tu tukuje job. Juu job si hapa ndio tunapatanga pesa. Mama anaenda anatumia. Na kama tuko huku sometimes mama anaendanga kazi. Na sometimes kama hata akienda kazi si tutakuja tu tufanye. Hiyo corona sasa ilikuja ikabidi nikuja na watoto juu sasa kasi imesimama ndio nifanye nao juu hata wakiwa kwa nyumba kukula wanataka wakule kila wakati wakae wameshiba nikaona hiyo pesa hata mimi mwenyewe natengeneza iwezi tosha ikabidi sasa nikujange nao tusaidiane ndio tupate pesa iko afadhali tunaifanua chakula jioni tununue breakfast na tununue lunch. Kids are a cheap source of labour, and what this has meant in places like Kenya is that children are out there doing really menial, hard tasks. They're in quarries, they're on the streets, they're all the places where children shouldn't actually be. And again, not only are they at risk in those places, but they're mostly at risk that they won't return to school.